Leo tumekuja hapa Burahist ili tuongee na wazee wetu, kina mama na mavijana kuhusu maneno ya Al-Shabaab. Na tumekubaliana kwa kauli moja, sisi viongozi na wazee wetu, kina mama, mavijana, maulamas, sheikhs, ili tupambane na Al-Shabaab kwa kauli moja. Kwa kweli mashule zetu zimefungwa, watu wetu hawezienda hospitali, barabara kupitika imekuwa ni ngumu, so watu wameona hapa hawana maisha kabisa. So sasa leo kwa kauli moja tumekubaliana, we compliment ile national government security wanafanya ili tupambane na hii janga la Al-Shabaab na tuwatoe Al-Shabaab katika kaunti yetu ya Garissa. Hiyo ndio maneno tulikubaliana. Pia tulikubaliana mashule zifunguliwe na wazazi wapeleke watoto shule, kwa sababu both county government na area MP wameanza kutoa bursaries. So hakuna haja ama hakuna reason why a child should miss school. Na tulitoa vidokezo nyingi sana. Vidokezo ambayo ya kwanza ambayo ilikuwa muhimu kabisa kwangu ni ile wazee walisema ya kwamba wao watajitolea, watapanga wazee kadhaa katika kile kijiji na wataenda, because tunajua hawa jamaa wanakaa wapi, makamp zao wanakaa kina nani. Tunatuma timu ya wazee waende wakae na wao, waseme watoka kutoka ardhi yetu, la sivyo ni mapambano between them na wananchi na wakazi wa Pafi, hata si serikali. So tunatoa didi kwa wale jamaa Al-Shabaab ya kwamba tunatuma wazee waende waongeleshe, wawapatie onyo, waambie watoka kutoka ardhi yetu. Haturuhusu kamwe hawa jamaa waharibu maendeleo ya Pafi, watuunganishe, watutenganishe, watukataze miradi za maendeleo ziendelee hapo. So tunawapatia hao wazee waende pale, wazee kila kabila, kila kijiji, kila ward, waende pale, wanakaa na wao, wanaambia watuache pale, na tulipatia wiki mbili, wiki tatu, wamalize hizo vitu. Baada hayo, sasa itakuwa between them na wakazi ya Pafi, wananchi, hata si serikali. Tutatoa vile walitolewa Somalia, na sisi pia tutatoa. Hivyo ndile tulikubali. Ya tatu ni kwamba tunaomba serikali release pesa ya CDF haraka. Mahali kama Pafi, ile pesa inategemea hii eneo hii ya sub-county ya Pafi constituency, ni pesa ya CDF. Miradi ya serikali ziko chache kabisa, hazitoshi. Shule, hospitali, kila kitu pesa zake ni kwa pesa ya CDF. Tunataka hizo pesa ziongozwe, hizo rasilimali za CDF ziongozwe na zitolewe haraka. Tunaomba rais alituona kutoka TV, na tunaomba sasa hata kupigana na Al-Shabaab, wakazi ya hapa wanataka hizo pesa kufacilitate wao.